Baba, so ukitaka kutoa hiyo 63 unaenda kwa wallet. Ukishafika kwa wallet utafinya hapo kwa transfer. Uko juu from funding to spot wallet. Alafu hapa utachange uweke USDT. Alafu utaweka hiyo 63 yako hivi. Alafu utaconfirm. Ukisha confirm, hizo do zitaenda kwa funding. So zikiwa huko kwa funding, utakuja hapa home, ufinye kitu imeandikwa P2P trading. Kisha finya hivyo, ukuja hapa, utoke kwa buy, ukuje kwa sell. Kisha finya sell, then una scroll chini pole pole. 63, I think hiyo ni saa hii USDT iko USDT to Kenyan shillings iko 114.20. So 114.20 by 63 71.94. So kwa hiyo 71.94 utakuja uangalie ule msee anauza kuanzia tuseme 300 hadi hiyo 7k ama more than. Tafute kuna huyo hapa, huyo ni 3000. Kuna 5000 to 1 million. Mwache kwanza. Kuna huyo hapa, huyo ni wa Dashen. Tafuta wa mpesa. Okay, utakuja hapa ufinye payment method mpesa. So tuone wa mpesa pekee. 270 Kenyan shillings to 10,000 anaitwa Kata. Hiyo sasa ndio utakuja ufinye hivi sell. Uweke enter quantity. Hapo uweke payment method. Kama mimi hapo unaona namba yangu ndio hii. Hapa kwa quantity uweke buy crypto hapo. USDT sasa utaweka hiyo pesa unatoa kama ni 63. Payment ufinye mpesa. With zero fee amount ndio hiyo 7,000. So utapata 7,315. Kama hii dola inapanda ikishuka. Alafu utasell with zero fee. Utafinya hapo. Sasa tena utangoja kidogo alafu pesa yako itaingia mpesa.